Mimi naitwa Florence Wamboi. Mimi ni mpigaji kura, hata nimepiga kura. Na Alidun ni timu yangu. Na macha hapo tano fresh. Lakini jo. Mimi nasikia tu raha juju ya baba haki ya Mungu. Eh, baba tano fresh. Ukweli baba na wewe hizo za usito ulisema utatupatia usitusahau. Cheki ma survivors wako huku tumepiga makura huku wengine hatujakula lunch watatoa tujue watakula nini. Wachana. Niko na githeri. Niko na githeri. Yani I'm just happy. Yeah, I'm happy for baba and unye. Aki. Kumi fresh. Enda tu kwa imani. Lakini tutaku miss baba. Kabisa. Ninaeza lia juu ya Uhuru. Wapo. Mimi nilikuwa napenda Uhuru. Hapo. Mbadi ya tano. Tano tena. Ndio kabisa. Tano. Uhuru. Sidiye, wewe, nini? Wewe, wacha hiyo. Sidiye, usidiye. Mena benda Uhuru. Nampenda Uhuru, nampenda. Ni wangu, ni wangu, Uhuru. Enda tu baba, lakini ujue. Kai. Atuta hiziye, kai atuta hiziye. We are together. I'm not yours. Mimi ni girlfriend ya Uhuru. Yeah. Haunipendi. Baba. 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 Ukataka kumwambia nini? Amepatia mtoto wangu free education. Sijai kuwa na shida yote lakini hizi manini za COVID-19 hatuzitaki tena. Tuangalieni hata nini hakuna kazi hata kama ni kazi mtaani. Pesa ni ndogo, mimi nafanya kazi mtaani, pesa ni kidogo. Me a mother of three. Eh, niongee ukweli wewe ndio. Niongee ukweli. Mimi ni single mother na sinanga bwana banangu alikanyangwa na lori. Sasa unye ukitoka tafadhali angalia Florence Wamboi Wanjera. Haki ya Mungu. Angalia tuangalie sisi. Utuangalia sisi ma single mother. Tusiangalia mamsie. Alafu na yeye baba akiingia situsahau. Asa anini na angalia wazito. Asiputa kindomo. Asante sana, asante sana. Hapo ni kwa kulia. Oya aje kamono. Mama Margaret. Mama Margaret. Bye, but we will see you again. Wacha kulia, mama squad wacha kulia.